Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba bodi ya ligi kuu Tanzania bara imezipiga faini na kuzionya klabu kadhaa za ligi kuu Tanzania bara kwa makosa tofauti tofauti ikiwemo ukiukwaji wa kanuni za ligi kuu. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo na bodi hiyo, Yanga Sports Club imepigwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la mashabiki wake kuwafanyia vurugu mashabiki wanaodhaniwa kuwa ni mashabiki wa Simba kwenye mchezo wao kati ya Mtibwa Sugar uliopigwa Septemba 27 Morogoro. Yanga pia imepigwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la mashabiki wake kusukuma geti kwa nguvu na kuingia sehemu ya kuchezea pichi kwa wingi na kusababisha mahojiano yaliyokuwa yakifanywa na Azam TV na manahoza kukatishwa na kushindwa kuendelea. Timu nyingine ambazo zimeweza kupigwa faini ni pamoja na Kagera Sugar, Mbeya City na KMC. Barua ambayo imeweza kutolewa na bodi ya ligi kuu za Niabara inasema kwamba mechi namba 34 Mtibwa Sugar VS Young African, timu ya Young African Sport Club imetozwa faini ya 500,000 kwa kosa la mashabiki wa timu yake waliokuwa upande wa kaskazini kusukuma geti kwa nguvu na kuingia eneo la kuchezea, yani pichi, kwa wingi, jambo lililopelekea mahojiano au interview kati ya Azam TV na manahoza kukatishwa na kushindwa kuendelea tena katika mchezo uliochezwa Septemba 27, 2020 kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 45 kifungu namba 1 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Klabu ya Young African Sport Club imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la mashabiki wa timu yake kuonyesha vitendo vya utovu wa nidhamu kwa kuwapiga na kuachania jezi mashabiki wanaohisiwa ni wa timu ya Simba Sport Club waliokuwa wamevaa jezi za Simba katika mchezo uliochezwa Septemba 27, 2020 kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 45 kifungu namba 1 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Mashabiki wawili wa timu ya Young African Sport Club wanaofahamika kwa majina maarufu ya Osana na Jessica wamefungiwa kuingia uwanjani kwa kipindi cha miezi 12 kwa kosa la kushiriki tukio la kuwapiga na kuachania jezi mashabiki waliokuwa wamevaa jezi za Simba Sport Club wakihisiwa kuwa ni wa timu hiyo katika mchezo uliochezwa Septemba 27, 2020 kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Katika kufanikisha maamuzi hayo, picha za mashabiki hao zitabandikwa kwenye mageti yote ya viwanja vinavyotumika kwenye michezo ya ligi kuu. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 45 kifungu namba 2 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Kamati inalipongeza jeshi la polisi mkoa wa Morogoro kwa kulishughulikia jambo hilo kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Pia kamati inatoa onyo kwa klabu zingine kuelimisha mashabiki wao kutojihusisha na vitendo vyote visivyokuwa vya kimichezo ikiwemo kupigana na kuchaniana jezi. Asante Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Oktoba 2, 2020. Kwa barua hii imetolewa leo tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2020. Asacha TV tupo kukusogezea habari zote za kimichezo na nyingine nyingi zaidi. Endelea kukaa karibu na channel yako nzuri kabisa ya Chat TV kwa update zote. Asante na karibu tena.